tumekuwa wakosoaji wazuri sana wa Chama cha Mapinduzi. Mifumo ya chama inapotumika kumhujumu moja wa wanachama, tunakosa uhalali wa kuikosoa CCM. Kuna watu wa hamasa walihusika, walikuwa wanaenda chooni huko kujadiliana na watu kwenye mambo haya ya hovyo. Na wengine walikuwa wanajitada maisha kwamba wametumwa na mwenyekiti, wanawapigia baadhi ya wapiga kura kwamba wametumwa na mwenyekiti kwamba wakishe kura wanazielekeza wapi. Mimi siamini kama mwenyekiti wetu ameshuka kiwango hivyo. Najua wanamchafua. Maana hicho ni kiwango cha chini mno. Kwa sababu chama kinahitaji watu wenye mawazo tofauti. Kwa hiyo mifumo ilitumika. Sasa kama mifumo ya chama inatumika kuhujumu baadhi ya mgombea, tutalaumu nini serikali ya Chama cha Mapinduzi kitumia polisi kutuhujumu sisi wapinzani? Tutalaumu nini serikali ya Chama cha Mapinduzi ikitumia wakurugenzi hawa kuhujumu sisi wapinzani? Sasa basi, rufaa yangu imefafanua mambo mengi sana, mambo yaliyokiukwa. Kwa hiyo nachoweza kusema, na nililalamika kwenye kamati kuu, kwa nini mnataka mfanye uchaguzi wa kanda wakati uchaguzi wa Njombe hamjafanya nini? Hamjamaliza. Na Njombe waliziengua kula tano nzima. Kwa hiyo Njombe zilikuwa zinakataa rushwa, zilienguliwa kula tano nzima. Nikalalamika kwa nini mnataka tufanye uchaguzi wa kanda kabla Njombe haijamaliza. Sikujibiwa. Kwa hiyo kufutwa kwa uchaguzi wa Njombe ilikuwa ni mkakati wa makusudi ambao mimi naamini wa kunihujumu na wa kutaka nisishindwe. Lakini kikubwa zaidi, nimegundua pasina shaka nilikuwa sishindani na mgombea mwenzangu peke yangu. Yeye alikuwa na nguvu nyingine nyuma. Sio yeye. Kwa sababu mimi nilijikomiti kufanya kampeni za uwazi, kampeni za ushindani, kampeni za hoja, kampeni shawishi, na nilifanya kwa uaminifu mkubwa. Mimi kwa sababu siogopi ushindani, ndio maana niliasisi hata mdahalo, tukaenda tukadahaluka kule, mkatusikiliza na mlipima. Kwa sababu nilijipima, nina uwezo, nina commitment, nimefanya kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo mwenzangu hakuwa na nguvu peke yake, alikuwa na nguvu nyingine. Naweza kusema alikuwa na mbereko ambayo ni hatari sana kwa demokrasia ya chama chetu. Sasa basi, nini kifanyiki? Kwa hiyo cha kwanza, na kwa unyenyekevu mkubwa, naitaka kamati kuu iangalie rufaa hii kwa jicho la kipekee na itende haki, kwa sababu kuna watu ambao katiba imewapa haki ya kupiga kura, hawakupiga kura. Kwa hiyo kamati kuu ipitie vizuri rufaa yangu ili haki iweze kutendeka na wale ambao walizuiwa haki ya kupiga kura waweze kupiga kura. Lakini vile vile ni vizuri Victor kakata rufaa yake ya kutangazwa kama mwenyekiti wa Bavicha wa kanda ya Nyasa. Sasa basi, nini kifanyiki? Mwaka 1985, baba wa taifa aliwahi kuandika kijitabu akasema tujisahihishe. Hiki ni Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa ambacho kimekuwepo muda mrefu. Baba wa taifa alisema tujisahihishe. Lakini mwaka 2010 CCM waliwahi kuja na hoja ya kusema tujivue gamba. Vyama vya siasa huwa vinafika level fulani, vinakuwa na mazoea, havitaki kusonga mbele, na hili ndio tatizo kwa vyama vyetu vya siasa. Na hii kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kama ikifika mahali ndani ya Chama cha Mapinduzi watu wenye mawazo tofauti wanapigwa lungu, ni hatari kwa taifa hili. Na kama ikifika mahali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo watu wanaofikiri tofauti, wanaoona mambo tofauti, wanapigwa rungu, wanapewa majina mbalimbali, ni hatari kwa taifa, sio hatari kwa Chadema peke yake. Kwa hiyo mimi kama kiongozi mwandamizi, Chadema tumefika mahali ambapo tunapaswa tujisahihishe. Chama kinapoondoka kwenye misingi yake mikuu, chama chetu ni chama cha kidemokrasia, chama kinachoamini fikra mbalimbali tofauti, chama kinachoamini hoja, lazima turudi kwenye misingi mikuu. Je, chama chetu tunaheshimu hoja? Chama chetu tunaheshimu demokrasia? Chama chetu tunafuata haki? Haya ni masuala ambayo sisi kama wanachama lazima tujiulize. Na kwa bahati mbaya, chama chetu cha kidemokrasia hiki cha Chadema, chama hiki kimekuwa personality based. Kwa Kiswahili personality based nisemeje? Maana tunaweza kunisaidia. Hiki ni chama ambacho ni personality based. Huwezi kubeza personality ya Mheshimiwa Mboye. Huwezi kubeza personality ya Mnyika. Lakini mtake mstake, wanachama wa Chadema, naongea huu ni ukweli mchungu, lazima tuambizane ukweli. Pamoja na kwamba chama hiki ni taasisi, lakini bado personality za watu zimekuwa na nguvu. Na ndio maana mwaka 2009 kama sikosei, personality ya Zito
ilikuwa kubwa, aliattract watu na hoja yake ya Buzwagi. Lakini watu walikivutiwa na Chama kwa sababu Zito alifanya mambo mazuri ya kuikosoa serikali na personality yake, vijana wengi walikuwa attracted kwenye Chama. Huwezi kukataa personality ya Dr. Slaa kwenye ishu yake ya EPA. Alifanya kazi vizuri, watu wakawa attracted na personality ya Slaa. Lakini vile vile personality ya Mheshimiwa Mbowe, kuluka na chopa, ile personality huwezi kuikataa. Lakini ukweli usiopingika, mwaka 2010 tulipoingia bungeni, mimi, Mnyika, Wenje, God bless Lema, you name it, personality hizo nazo ziliattract watu. Na mimi ni sehemu ya personality hizo. Na ndio maana baadhi yetu hata baada ya kutoka bungeni, hatujawa bungeni, tumeendelea kuwa kivutio kwenye chama hiki, kuwafanya watu waendelee kuwa ndani ya chama kwa sababu hizo personality bado zipo. Kwa hiyo Chadema tukijifanya hatuheshimu personality za watu, pamoja kwamba tunataka tuhame kwenye hiyo personality, lakini bado tuko kwenye hizo personality. Ninataka nichukue fursa hii kuambia Chadema tutakuwa tunajidanganya sana kwamba unaweza kumpuza Heche kwa mfano, unasema hana msaada kwenye chama, ukampuza Lema, ukampuza Wenje, au ukampuza Mbowe, au ukampuza Mnyika. Hizi personality zinahitajika kwenye chama. Kwa hiyo yoyote katikati yetu anayejaribu kumbagua mwingine yoyote, wanachama wa Chadema tumpinge yeye, tuangalie picha pana ya Chadema. Hii Chadema ni kubwa kuliko mtu yoyote, lakini vile vile tunahitajiana ndani ya Chadema. Na yasema haya kwa sababu kuna vitu sasa hivi vimeanza kuinuka. Kuna watu wanajaribu kudharau. Tujifunze hata kwa South Africa. Walidharau personality ya Zuma, lakini Zuma amewaonyesha kwamba personality yake ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo ndani ya chama hiki tulivyoingia bungeni, tulionyesha style tofauti ya bunge. Na mimi ni mmoja wapo watu ambao nileta hii na personality yangu kuleta mchango mkubwa kwenye chama hiki. Kwa hiyo asiwepo mtu yote anayetaka kubeza personality ya mtu. Kwa hiyo wito wangu kwa wanachadema, tujisahihishe. Kwa mtazamo wangu tunahama kwenye misingi yetu ya kukemea ufisadi, ya kukemea rushwa. Leo ndani ya chama mtu akikemea rushwa anakemewa tena na wanachama wake. Hiyo sio asili ya Chadema. Ndio maana baba wa taifa alisema tufanye nini? Tujisahihishe. Tukope maneno hayo. Na sisemi hivyo kwa sababu tu ni kwa sababu ya uchaguzi huu. Mimi nimelalamika kabla ya uchaguzi. Kumbuka kuna barua hapa ningeweza kuwapa, ni mambo ya kiofisi. Tarehe 14 Februari nimemtumia katibu wangu wa chama Mnyika kwamba kuna mambo hayaendi sawa. Kwa hiyo nimeomba nifikishe ujumbe huu. Mimi naamini mdahalo unajenga. Kwa sababu mdahalo unawapima watu uwezo wao wa kujibu, IQ yao, uelewa wa mambo. Nadhani tulivyofanya mdahalo na mpinzani wangu, mliosikiliza mlitupima kwamba nani ana uwezo, nani ana uwezo, mlitupima. Na nchi zilizoendelea mdahalo huu inafanyika kama mitatu au minne. Na mimi napendekeza kwa mfano ngazi ya taifa inatakiwa kuwe na mdahalo sio chini ya mitano. Kwenye kanda ingewezekana kila kanda kuende kuwe na mdahalo, ili watu wajue huyu kiongozi ataenda kukabiliana na CCM huyu. Huyu ukimwangalia huyu anaweza. Kwa hiyo mimi naamini midahalo inajenga. Kwa sababu tusijifiche kwenye makoti ya kutegemea chama tu. Kweli chama ni muhimu, lakini sisi kama chama tunaamini ili ushinde uchaguzi kuna vitu vinne. Tunasema mgombea, agenda, organization na fedha. Kwa hiyo unaweza kuwa na mgombea, kama mgombea hauziki, hamwezi kushinda. Kama hana agenda, hamwezi kushinda. Kwa hiyo mgombea ana nafasi yake. Kwa hiyo kitendo cha kupata mgombea mzuri kwenye midahalo akajieleza, wananchi wanamuona.